Watu wawili kati ya hamsini waliotoroka karantini hapa Nairobi wamekamatwa, huku polisi wakiwa mbioni kuwatafuta wengine waliosalia. Wawili hao walikamatwa katika mtaa wa Marurui, kaunti ya Kiambu, siku ambayo serikali imetangaza kuwa idadi ya walioambukizwa imefikia 303. Na kama anavyotuarifu Chemutai Goin, Rais Uhuru Kenyatta ametoa onyo kwa wanaokamatwa wakikaidi sheria kuwa wataishia karantini. Wawili kati ya Wakenya hao waliopeleka ukaidi wao katika kiwango kilichoacha wengi mdomo wazi, sasa watarejeshwa karantini. Na mimi tuna watu wenye hivi. Yes, mimi ilifaa niruke. Kwa sababu nimekasema 72 hours. Naambiwa nilipe 2000 kwa kila siku. Na kisha baadaye huenda wakafunguliwa mashtaka kwa kukiuka maagizo ya serikali yaliyowekwa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona. Wanasema corona yatesiwa na makama. Kwa nini wako ni test makamasi yangu? Nilika 72 hours without being tested. Wawili hao walikamatwa katika eneo la Waitemerere, kata ya Roysambu, kaunti ya Kiambu, wakiwa walevi chakari, baada ya mwenyekiti wa nyumba 10 eneo hilo kupiga ripoti kwa polisi. Nimekaa siku tatu. I was not going for fattening. I was going to be tested for corona. Because walinitoa kwa club kwenda kunitest for corona. Nikachukuliwa details and so forth, expecting to be tested for corona. Instead naambiwa ndio chakula, vani ya chakula imekuja. Na siku kama tu kwao tu, bali maafisa wa usalama pia walipata tarakilishi na viatu vya hospitali walikokuwa karantini. So mtu asione ametoroka, ameshinda. Haja tunakujua na tutakupata na utarudi pale pale. Kabla wajaelezwa, wajapelekwa huko, tutataka kujua wame ni watu nani wameguzana na wao. Swala hili likionekana kumkera waziri wa afya Mutahi Kagwe, aliyeshangazwa na baadhi ya Wakenya ambao waichukulia ugonjwa wa COVID-19 kama mzaha. Wale ambao mnaona wakiruka wakitoka kwa quarantine facilities, hao watu ni kusema wanataka kutoka huko waingie vijijini wapeleke ugonjwa huko vijijini. Kagwe akiomba Wakenya kuwajibika, akionya kuwa utovu wa nidhamu utasababisha madhara makubwa. Hapa Isili tulikuwa na imam, alikuwa ajui yeye ni mgonjwa, akaja akafariki. Wale ambao walikuwa na yeye karibu wamepata hii ugonjwa. Kawangware iko watu wengi, walianza na mtu moja, wakaenda tatu, wakaenda wengine wawili, na tunaendelea. Katika saa 24 zilizopita, idadi ya maambukizi ilipanda hadi 303 baada ya visa 7 kuthibitishwa kati ya sampuli 707 zilizochunguzwa, wote 7 wakiwa raia wa Kenya. Vipimo vya watu wengi vilivyoanzishwa katika kaunti ya Mombasa ikithibitisha maambukizi ya watu 6, huku mmoja akitoka Nairobi. Tayari wizara ya afya imeonya kuwa maambukizi katika baadhi ya kaunti yameongezeka, Nairobi ikiwa ingali inaongoza na visa 202, Mombasa ikiwa ya pili na visa 67, Kilifi na Mandera ikiripoti visa 8, Kiambu 5, Kajiado 3, Nakuru, Kitui na Siaya zikiwa na 2, huku Kwale, Kakamega, Wasingishu na Homa Bay pia zikinakili visa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.